Kaka, please usifanye hivyo. Kumbuka sisi wadogo zako tunakupenda. Na wewe ndio tegemeo letu. Najua mama amekukosea. Lakini please kaka, naomba umsamehe mama. Na ukumbuke kuwa damu ni nzito kuliko maji. Huyu ni mama yetu tu. Please kaka, msamehe mama. Sipendi kuona kuna utofauti humu ndani kati yetu. Moyo unapasuka, dunia haina huruma. Kila hatua ninayo. Mwanamke hafai kabisa. Sasa basi, nitahakikisha aishi kwa amani humu ndani hadi nyumba itamshinda. Mimi na wewe hatujawahi kugombana wala kupishana kauli humu ndani. Ni kwa nini unanichukia? Unahisi mke ataishi nawe milele? Yaani mwanamke ulivyo tu kuoga. Mwanamke unashindwa hata kupaka wanja. Alafu nategemea kuwa mama mjengo kama huu. Najma mfi yangu, mi wala sihitaji ugomvi na wewe, kwa sababu wewe ni familia yangu. Unakula kwangu, unalala kwangu, alafu bure kabisa. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kwenye haya maisha ipo hivi, shule bila wanafunzi ni sawa na go down. Sikatai, lakini tambua kuwa hata mgumba ana haki ya kusikilizwa, pia ana haki ya kupewa faraja ili kufikia siku yake ya matumaini. Mbona moyo wangu wa chuma leo nayeyuka kama mshuma? Why me? Why me? Usijifanye chini na wala usijizime data, wakati unatambua kabisa shule bila wanafunzi ni sawa na godown tu. Sasa basi, hii vita ndio kwanza bado mbichi na inahitaji mshindi. Wines binti aliyemkata msomi akampenda muoni. Walisema nina akili, walisema mimi ni binti wa thamani. Nikamkata kijana msomi mwenye degree na maisha mbeleni, kijana Alex. Moyo wa Wines ulimtamani yule nayetafutwa na polisi. Niliacha mwanga wa mchana nikaenda kufuata giza la hisia na kusi. Sasa inalia pembeni, yule muuni niliyempenda hanitamini. Ni msomi alishapita, amebaki na furaha yake amani. Nilijaribu kuzikimbia hisia hizi, lakini naona moyo haujui kuficha. Huyu mkaka anajua kuwa ni muuni na anaweza kuniumiza, lakini mbona kila nikimwona moyo wangu unadunda zaidi na ninazidi kumpenda kwa dhati. Leo nitasema ukweli, liwalo na liwe. Why me? Wewe umenisimamisha muda mrefu jue, afu ongei chochote,
Alafu kizingatia mimi na mambo ya kufanya ujue. Kaka samani, sijui unaweza ukanifikiriaje kwa hiki nitakachokiongea, ila kiufupi nimechoka kuficha hisia zangu juu yako. Kwa nini mimi? Naona kadri ninavyozidi kuficha hisia zangu nazidi kuumia zaidi. Matunda machungu yangu Miraji anitesa kwa upendo wake. Ipo hivi, nimetokea kukupenda sana. Ines, binti aliyemkata msomi akampenda muoni. Walisema nina akili. Nikiongea kukupenda na maanisha nimetokea kukupenda kwa dhati kutoka moyoni, na wala sitojali muonekano wako ulivyo, wala sitojali pesa ulizonazo. Ila ninachokuomba, naomba upokee moyo wangu tafadhali. Binti, ukiangalia isura unadhani nahitaji mpenzi? Ukiangalia isura unadhani nahitaji udhaifu? Alafu kwa akili yako ukiniangalia naweza nikakufaa? Binti, sikia, akili zangu nazijua mwenyewe, si unielewa? Alafu misimamo yangu nimejiwekea mwenyewe, si unanielewa? Sasa basi nataka nikupe onyo, popote ukiniona, muda wowote, saa yoyote, fanya kama hatujawahi kuonana. Yaani haujawahi kuniona na wala haujawahi kunisikia, si unaelewana? Ukiniona popote, fanya kama hujawahi kuniona.
Pole sana wifi yangu. Wende MK sio mwaminifu tena kama unavyomdhania. Wainesi, hivi umepatwa na nini? Umetoa wapi ujasiri wa kwenda kumtongoza yule mkaka Halafu Wainesi, yule mkaka yani ikiwa vile kibaka eleweki Umepatwa na nini mwenzetu? Nisikilize wewe, mimi sio chizi kama unavyodhani, na yule kaka sio kibaka kama unavyosema. Moyo wangu upo kwake, nimempenda kwa dhati, na katika hili nipo tayari kufanya lolote lile ili niwe naye, na sihitaji ushauri wa mtu yeyote. Tafadhali acha utoto basi. Una elimu, kakako ana pesa yani unapata kila unachotaka. Hiyo miemko unatoa wapi? Tena umenikumbusha. Na Arex unamwacha wapi? Mkaka watu msomi, ana elimu, anakupenda, mkaka watu mkalimu. Wewe unataka uwe na wapenzi wangapi rafiki yangu? Tafadhali. Wewe sio mtu wa kunipangia mimi nani wa kudeti naye wala wa kuolewa naye. Sasa basi, kama unataka tukosane, endelea kujitia mshauri kwenye mambo yasiyokuhusu. Tausi, mbona umepoa hivi? Au unahitaji tukaoge wote? Mama yangu, kuna kitu nataka nikuulize, lakini naogopa na moyo wangu unaniuma sana. Tausi, mimi ni mmeo, wewe niulize tu, hamna haja ya kuniogopa. Mume wangu au mume wetu? Tausi, sielewi sasa unamaanisha nini? Hebu nieleweshe basi nielewe. Unazungumzia nini? Yaani mimi sijawahi kuwa na mtoto wa nje, sijawahi kuwa na mahusiano mengine nje, na wala sijawahi kuwa na mpenzi wa nje. Sasa hiki kitu kinawezekanaje? Tausi, mke wangu, huu ni uongo sasa. Ya, huu ni uongo. Hiki kitu kinawezekanaje? MK, wewe wewe unatunza siri zako ili uje kutufanyia surprise. Hata hivyo sio mbaya
kwa sababu ifika shajua. Kilichobaki hapo ni kututambulisha tu. Diana. Abe mama. Unafanya nini tena jikoni? Wakati humu ndani tuna mdada wa kazi. Mama, nipo naandaa mayai hapa. Maana nilichokipika hai nisijisikii kula. Mwanangu Diana, hilo silo lililonileta. Mwanangu, hivi unajua kwamba wewe ni mwanangu wa pekee wa kike? Wewe ndiyo chaguo langu, wewe ndiye mlisi wangu, wewe ndiye faraja yangu. Mwanangu, achana na kaka zako. Kila mtu ana njia zake mwanangu. Mama, mbona kama sikuelewi? Vipi kuhusu kaka Minaji na kaka Alex? Mwanangu Diana, inabidi ukue na ujitambue kwa sasa. Naondoka, naelekea kazini, na nikirudi tutakuja tuzungumze mengi. Okay?
Alex. Kwani wewe ni mtu gani ambaye huwezi ukaambiwa mara moja na ukaelewa? Nishakwambia mimi saizi sikutaki, sikupendi na wala sikuhitaji. So please. Naomba tu niache na maisha yangu. Samahani kaka Alex. Karibu maji ya kunywa. Asante. Niweke mezani hapo. Samahani kaka Alex. Mbona kama uko sawa? Hapana Eli. Mimi nipo sawa. Sawa. Nipo jikoni. Eli. Sorry. Eli. Naomba nikuulize kitu. Leo ninalizwa na tunda, nimebaki na kovu lake na nujo. Kwa nini mapenzi yanichagua mimi niliyezoea vita? Mbona moyo wangu wa chuma leo nayeyuka kama mshuma? Why me? Why me? Kwa nini mimi? Nina shida gani? Kwa nini mimi? Mungu, mbona mimi? Nimezungukwa na kuta, lakini moyo hauna amani. Upendo ni mtego, na mimi nimenaswa kati ya usali